Hello, mambo vipi? Ni Baraka tena. Leo nitakufundisha jinsi ya kutumia Uber na kuweza kuita dereva na kukuelekeza. So kuna procedure chache, fata Uber. Cha kwanza utaingia kwenye Play Store yako kama unatumia simu ya Android. Okay. Utaandika application yako ya Uber. Ushaiandika. Utaifungua. Ukishaifungua itaanza ku download hapo. Na kitu kingine, uhakikisha kwenye simu yako location ipo wazi. Inaendelea ku download, nitarudi baada ya muda. Application yetu sasa inafanya installation baada ya kumaliza kudownload. Naona wananiambia kuna Uber Lite sasa hivi. Okay. Turudi kwenye Uber yetu, azi Uber. Okay. Acha unipigie simu yanipigie. Kwa sababu umeenda kuchukua chakula mwenyewe. Ifanye installation. Mimi napiga picha tu. Haya, ukishaipakua programu yako utakuja utaifungua Uber itafunguka. Sasa kama hujawahi kujisajili, utaalao kwa simu zenye Android version 6 na kuendelea. Kama hujawahi kujisajili, utajisajili. Mfano kama mimi ndo najisajili 7 5 0 7 hapo ndo jinsi ya kujisajili. Alafu utabonyeza, itafanya message ya uthibitisho. Ni rahisi sana jinsi ya kujiunga. Utaingia message ya uthibitisho yenye kodi hizo hapo 14 82. Utaziweka 14 82. Utaandika jina lako la kwanza la Baraka Bakari, afu utakubali sheria zao kwa kubonyeza kimshale hicho hapo. Baada ya hapo utakuwa tayari umejisajili na Uber. Itafunguka, na kwa sababu location yetu iko wazi itatuambia tuko wapi. Haya magari yote unaona ni madereva wa Uber ambao wako kwa huu mtaa ambao mimi nipo Mbagala. Baraka anafundisha nani? Na pia unaweza ukafanya kuboresha ulinzi wako, ukaweka email na ukafanya uthibitisho, ukaadi sehemu yako ya nyumbani au kazini kama utakuwa unataka kutumia Uber kila siku. Alafu mfano sasa unachukua Uber, utasema nataka kwenda tuseme maybe Kariakoo. Kisha sana nataka kwenda Kariakoo, ataniambia bei zake ni rahisi sana. Tumia Uber X, watu moja ni wanne ni shilingi 7,500, au kachukua Uber X Yellow ni 14,000. So mimi nitachagua Uber hii hapa. Hai. Na kuna njia mbili za malipo, unaweza kaadi credit card yako ya bank ama nyingine. So tutatumia kwanza cash, tutasema hiyo. Watanipa maelekezo hapo kwamba inakubali zaidi ya 3,400, gharama ni hiyo. Nitafika saa 8:58, nitasema confirm, nitasema okay. Itakachofanya itaanza kutafuta dereva wapi. Imeniambia kuna madereva zaidi ya 8. Itatafuta, italeta, itaniambia kuna dereva huyu hapa. Kwa hiyo anaitwa Ismaili mwenye hiyo. Kwa mimi namcancel kwa sababu hii nimetolea mfano. Ila kama ndio yeye mhusika, unaweza kumwandikia message uko wapi na akaja. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutumia Uber. Huku kwenye upande wa setting hapa unaweza kaadi profile picha yako.
ili mtu aweze kutambua wewe ni nani. Ukaweka profile picha yako ili mtu aweze kutambua haraka haraka. Nitaweka moja ya haraka haraka ili sichukue muda mrefu. Hiyo hiyo nitabonyeza. Hapa email nitaweka kwa ajili ya kuboresha email yangu, so nitaandika email yangu mfano hiyo outlook.com. Unaweza kutumia hata Gmail. Kuna message uthibitishe itatumwa. Alafu utaingia kwenye sehemu yako unaopokelea email. Kama ni wa Gmail utaingia kwenye Gmail, kama ni Outlook utaingia kwenye Outlook. Yes. Utaona message yako ya Uber ya uthibitisho. Utachukua zile kodi utazisoma au utazikopi. Alafu utarudi utaziandika zile kodi zako ambazo mimi nimepewa 46 58 46 58. Baada ya hapo itakuwa imeboresha ulinzi wangu. Naweza nikaadi sehemu yangu ya kazi, labda sehemu yangu ya kazi ni mainline carriers limited. Kwa hiyo itakuwa kama nataka kuiambia Uber nipeleke simu yangu ya kazi, itakuwa inatambua kwamba simu yangu ya kazi ni wapi. Unaweza kaadi pia nyumbani kwako, ili ukitoka kazini labda tuseme unakaa sehemu fulani nyumbani kwako utapaadi mwenyewe. Huo ni mfano. Sawa, sasa hiyo ndio jinsi ya kutumia Uber. Njia za malipo, unaweza kaadi njia nyingine huku kadi kwa njia ya credit card, ukaweka namba zako pale. Hapa hivi utaweka payment, weka password yako ambayo unaitumia wewe, utaweka kwa ajili ya ulinzi. Mfano katengeneza password yangu nikaita 9123.next, na then hapa nitaweka kadi zangu za benki hapa, kadi namba yangu kwenye kadi hapa, au nikatumia hapa hapa nitaweka nchi, alafu hapa zip code 25333. Tanzania hapa kadi zangu. Sitaki kuziweka maana ni kitu cha siri. Kimaliza nitabonyeza next, itakuwa tayari. Shukrani mpaka kuongozana mimi moja kwa moja.